Maeneo gani? Je, endapo kutatokeza upimaji wa corona bure eneo hili la Bamburi, je utajitokeza kupima? Utawahamasisha waje wapime? Ni sehemu gani tumetahadharishwa tusishike, na endapo tutashika basi itakuwa ni rahisi kwetu kuambukizwa virusi vya corona? Sehemu za mwili hadi. Usishike maeneo yoyote yenye unaweza tembea, ushike mikono na pua bila kujiziba mdomo, na uoshe mikono kila mara. Endapo kutatokezea fursa ya upimaji wa bure hapa Bamburi, je utajitokeza kupima upimaji wa corona wa bure? Je utajitokeza kupima? Ndiyo, utapima kwa sababu utakuwa nataka ujue uhakika wa uzima wangu, vile sina corona ama niko nayo. Na marafiki zako, je utawahamasisha waje ama utawaambia nini? Mimi nitawaeleza, basi wao wenyewe ndio wenye uamuzi.